Ufunuo sura ya 14 fungu la 18, na malaika mwingine akatoka katika madhabahu. Chukua neno hilo madhabahu. Yule mwenye mamlaka juu ya moto. Tena malaika mwenye mamlaka juu ya moto. Naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali. Kuna mwenye mundu mkali, malaika mmoja ana mamlaka ya moto, anatoka madhabahuni, anamlilia malaika mwingine kwa sauti kuu, lakini huyu wa pili ana mundu. Akisema, anasema, pia mundu wako mkali. Weka mundu wako mkali, kachume vichala vya mzabibu wa nchi. Maana zabibu zake zimeiva sana. Maana zabibu zake zimeiva namna gani? Sana. Swali nalo kuachia kichwani, wewe ni kichala cha mzabibu? Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12, sura ya 13, sura ya 14 na sura ya 15, ni sura za muhimu kuliko sura nyingine zote kwenye Biblia kwa ajili ya wokovu wako mtu wa kiurio na wokovu wangu mimi ambaye nimesimama hapa. Sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo inafunua mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Ni movement inatengenezwa, ni kanisa linatengenezwa ambalo linaandaliwa kwenda kupambana na movement nyingine inayotengenezwa katika Ufunuo sura ya 13. Katika Ufunuo sura ya 13 kuna joka na mnyama. Mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 utaona ni alliance inayotengenezwa ya shetani. Anasema mnyama wa kwanza anaonekana akitoka baharini kuanzia sura ya Ufunuo 13:1-10. Alafu ukiingia katika mstari wa 11 na kuendelea utaona mnyama mwingine anaibuka ambaye ana pembe mbili na joka anampa mamlaka. Lakini Ufunuo sura ya 12 ni Mungu analiandaa kanisa bikra safi, anaandaa kanisa la kiurio kujiandaa kwenda katika vita ya huyu mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, lakini pamoja na huyu mnyama wa pili na joka. Na hivyo unaposoma Ufunuo sura ya 12 utaona inazungumzia mwanamke mwenye utungu wa kuzaa, na alipotaka kuzaa tayari joka akataka kumeza yule mwanamke, yule mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kitu cha muhimu sana ambacho nataka leo kiingie kichwani mwako ili uweze kujua kusudi la nini. Kanisa lilianza jangwani likatengenezwa likaingia katika Agano Jipya, kanisa ambalo linasimama kama mwanamke, na kanisa hilo sasa linamleta Yesu Kristo ambaye ni mkombozi. Na Yesu anapozaliwa, joka anajua kwamba ataharibu misheni yake, anajipanga kumwangamiza Yesu. Na joka akapambana na mtoto wa huyu mwanamke anaitwa Yesu Kristo mpaka kwenye mauti ya msalaba, akashindwa kummeza. Baada ya Yesu Kristo kufanya jukumu hilo, akatwaliwa kwenda mbinguni kwenda kukaa pamoja na Baba, na mwanamke akatwaliwa akaenda nyikani. Kwa hiyo wakati ambapo shetani alishindwa kumwangamiza Yesu katika mauti ya msalaba, Yesu akatwaliwa, kama jinsi Biblia inasema akatwaliwa kwenda mbinguni, tunamuona huyu Yesu Kristo sasa anapokwenda mbinguni
kanisa linachukuliwa kwenda jangwani ili likahudumiwe huko kwa miaka 1260. Ni shule ambayo kanisa linapitia likiandaliwa kwenda kupambana na mnyama wa Ufunuo sura ya 13 wa kwanza na wa pili pamoja na joka. Na hapo sasa unaweza ukaona mambo yanavyoendelea katika somo la siku ya leo. Ukisoma Ufunuo hiyo sura ya 12 nimesema, na unaona jinsi joka anavyompa mamlaka. Tunaingia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Sura ya 13 mnyama anatengeneza alliance yake, na hivyo Mungu anatoa zana ya kupigana. Mungu analipa kanisa bunduki, silaha ya kupigana, ambayo inapatikana katika Ufunuo sura ya 14, na silaha hiyo inaitwa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu, yule wa kwanza, wa pili na watatu. Ndio maana unaona sasa hauwezi ukapambana na joka na hii kampani yake kama moyoni mwako hauna ujumbe wa malaika watatu. Kama umekaa kanisani, umekaa kwenye makambi, umekaa kwenye viti vyo vikalia ndani ya mwaka mzima haujahubiri, wewe unabaki katika hali ambayo unaweza ukahukumiwa katika adhabu ambayo nitaizungumzia muda punde. Na hivyo ujumbe wa hawa malaika watatu, kama jinsi unavyosomeka, ni uamsho unaoletwa kwa kanisa la masalia wakitumia silaha hiyo kwenda kupambana na hii movement ya Ufunuo sura ya 13. Na ndio maana anakuambia jambo la kwanza, hakikisha wewe na Mungu mmewekana sawa, mche Mungu na kumtukuza. Jambo la pili, ukishamcha Mungu na kumtukuza, anakuambia sasa beba panga ukatangaze anguko la Babeli. Ukimaliza kutangaza anguko la Babeli, anakuambia endelea mbele, uhakikishe wewe haupokei chapa ya mnyama wala upokei hesabu ya jina lake. Lakini pia anakuambia wewe hakikisha mtoto wako uliyemzaa hapokei alama ya mnyama, na ukishafikia hiyo hatua unakuwa umeshinda vita. Sasa wakati maisha yanapoendelea katika hii hali inayoeleza, kanisa limesinzia kiasi kwamba ujumbe wa malaika watatu hauhubiriwi kama jinsi ambavyo tunapaswa kuhubiri sisi ambao tuko hapa kiurio. Na kwa sababu hiyo, ukisoma sasa katika swala zima la Ufunuo sura ya 13 ambayo nimeisoma hapo, na kusoma ile sura ya 14, ukisoma mwanzoni mwa sura ya 14 utakutana na neno la Mungu likihitaji kwamba tuende tukahubiri ujumbe wa malaika watatu. Na hivyo baada ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, neno la Mungu linasema kinafuata kipindi ambacho tayari mavuno ya nchi yamekamilika. Na mavuno ya nchi yanapokuwa yamekamilika, na ndipo sasa mavuno vichala vya mzabibu navyo vimekamilika. Swali langu la msingi ambalo nimekuwa nakuuliza ni hili hapa: wewe ni kichala cha mzabibu au ni mavuno? Sasa msomaji wangu, naomba uishike Biblia yako, Ufunuo sura ya 14, utaanzia fungu la 11. Unaposoma Ufunuo sura ya 14 fungu la 11, ni baada ya ujumbe wa malaika watatu utakapohubiriwa ipasavyo, ndipo Yesu Kristo ataonekana anatoka mbinguni, alafu anakwenda kukaa juu ya mawingu. Na hayo mawingu sio mawingu kiuhalisia,
bali ni malaika wanaomsindikiza akiwa tayari kuwavuna watakatifu. Alafu anafuata malaika mwenye mamlaka ya moto kwa ajili ya kuchoma magugu na wale ambao walikuwa waasi, akiwa na mundu mkononi kwa ajili ya kuwavuna waovu. Kwa hiyo ukimdanganya mimi, ukimdanganya mchungaji, ukamdanganya jirani yako, Yesu Kristo hahitaji kuchakachuliwa. Atakuja kuwavuna watakatifu yeye mwenyewe. Watakatifu katika kitabu cha Ufunuo wanaitwa mavuno ya nchi, lakini waovu wanaitwa zabibu za nchi. Sasa kinachopaswa kifanyike, atawachukua wote waliobeba ujumbe wa malaika watatu kupeleka, ili kupeleka habari katika mataifa, wasipokee chapa ya mnyama wala wasipokee jina lake ili waokolewe. Wale wote watakaokuwa wamekaa kanisani bila kuhubiri, hao wataitwa vichala vya mzabibu na watabaki kwa ajili ya kuangamizwa katika moto wa milele. Mungu anajua hawa walioandaliwa katika Ufunuo sura ya 12 kanisa la Mungu kwa ajili ya kupambana na huyu wa Ufunuo 13 watapitia adha zifuatazo. Kuna watakaouawa kwa ajili ya imani. Anasema msiogope, heri wafu wafao katika Bwana tangu wapate kupumzika. Lakini pia anajua kuna watakaopitia changamoto, na wachache watakaobaki ndio hao watakaosimama katika bahari ya kioo. Unaposoma Ufunuo sura ya 14 mwanzoni, Biblia, kitabu cha Ufunuo kilitengenezwa katika hali ambayo unaweza ukakuta package nyingine inaanza huku alafu inaelezea tukio la mbele, au tukio la mbele inaelezea tukio la nyuma. Kwa hiyo wanapofika hatua ya kutoka katika ujumbe wa malaika watatu wamepambana, wanaambiwa heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Na wanapomaliza hapo, ndipo unaona kazi inaanza ya kutenganisha magugu na ngano. Sasa msomaji kwanza kusoma hapo Ufunuo sura hiyo ya 14 na mstari wa 11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Na kuendelea, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hao wote ambao watakuwa wamejielekeza katika kumsujudia huyo mnyama, ieleweke kwamba sanamu, alama ya mnyama, ni ibada ya Jumapili, wakati ambapo muhuri wa Mungu ni ibada ya Sabato. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo ikiwa wewe utashindwa kuitunza Sabato na kuikanyaga, utakuwa miongoni mwa wanaohesabiwa kwamba wameipokea alama ya mnyama, kwa sababu kwa kuto kuiheshimu kwako unapotea. Kwa hiyo ikiwa umeshindwa kuja kanisani siku ya Sabato, ukavumilia hapo ukajifunza neno la Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukapatana na Mungu wako hapa, na kuanza kutoka unaenda kuangalia mpira wa miguu, kisa Yanga na Simba wanacheza, wewe unajiandaa kuwa kichala cha mzabibu. Na hukumu ndio hiyo ya moto wa milele, na moshi wao utapanda juu. Sasa hebu endelea fungu linalofuata. 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Anasema ikiwa tutafanikiwa kuvuka hili janga, tutaitwa watakatifu. Ikiwa kanisa la kiurio, ikiwa mtaa wa kiurio utajielekeza katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, watapewa tunu. Wale ambao watakuwa wamevumilia hawatapata adha iliyoandikwa katika Ufunuo sura ya 13 mwishoni, bali hawa
watapokea neema ya Mungu, anasema hao ndio wanaitwa heri. Na hao wazishikao amri za Mungu. Na imani ya Yesu. Ndiyo. 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema. Akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema. Andika. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Yohana andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho. Wapate kupumzika. Baada ya taabu zao. Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Unaposoma Ufunuo sura ya 14 utakuta habari za bahari ya kioo. Hiyo bahari ya kioo ilipaswa kwenda Ufunuo sura ya 15, kwa sababu watakaosimama kwenye bahari ya kioo ni wale waliohubiri ujumbe wa malaika watatu unaopatikana katika ile meza pale. Unaopatikana kwa michango yako kuwaita wahubiri tuje tukahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unaopatikana kwa kujitesa ili kwamba dunia ihubiriwe. Sio wewe ambaye badala ya kuleta fedha neno lihubiriwe, unajenga nyumba na ghorofa ambayo tetemeko la siku moja tu Yesu anapokuja inakuwa mchanga. Lakini unasahau kwamba unatakiwa utoe ili kwamba mambo yaweze kwenda. Na anaendelea kusema hapo, ujumbe wa malaika watatu ukifika kwenye ukomo, Mungu anatangaza kwamba sasa muda umeisha, msiogope watu wangu, ndio anaingia sasa kuvuna mavuno ya nchi. Hebu endelea. Mstari wa 14. Kumi na nne anasema. Kisha nikaona. Natazama. Wingu jeupe. Na juu ya wingu hilo jeupe. Ameketi mtu mmoja. Mfano wa wanadamu. Huyu sio malaika, ni mfano wa mwanadamu. Mwenye taji ya dhahabu. Kumbuka ishu ya farasi mweupe. Yesu alionekana akiwa na taji kichwani. Aliyeshinda akavishwa taji ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Yesu Kristo, simba wa Yuda. Ameketi juu ya mawingu. Yuko pale anasubiri kulivuna kanisa la kiurio, kwa sababu limetoka katika kazi nzito ya ujumbe wa malaika watatu, wanahesabiwa kuvunwa. Na hivyo Yesu anasema kazi ya kuvuna watakatifu sihitaji kuchakachuliwa, ninavuna mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea. Na ukiendelea hapo mbele utakuta kitu kingine kinaonyesha kwamba wakati hayo mavuno yanaendelea, kuna jambo linatokea. Hebu endelea kusoma msomaji. Anasema mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake. Alikuwa na taji ya dhahabu juu ya kichwa chake. Na katika mkono wake mundu mkali. Na katika mkono wa Yesu Kristo ana mundu mkali. 15. Na malaika mwingine akatoka katikati ya hekalu. Anamuona malaika mwingine anatoka katikati ya hekalu. Akimlilia kwa sauti kuu. Anamlilia Yesu kwa sauti kuu. Yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu. Yesu aliyeketi juu ya wingu. Tia mundu wako. Anamwambia Yesu, tia mundu wako. Ukavune. Kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja. Kwa maana ujumbe wa malaika watatu umeisha. Watumishi wako wamefanya kazi. Saa ya mavuno imefika. Hawa ndio waliojitoa kwa ajili ya kazi yako. Kwa hiyo Bwana, vuna uweke galani. Msomaji. Kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Endelea msomaji. 16. Na Yesu Kristo aliyekuwa ameketi juu ya wingu. Akatupa mundu wake chini. Akautupa mundu wake chini. Nchi ikavunwa. Watakatifu wakavunwa. Ngano ikavunwa. Ikawekwa galani. Msomaji. 17. Kisha malaika mwingine anachofanya kwanza Mungu ni kuvuna watakatifu wasichanganywe. Anawaweka galani,
alafu anakuja malaika mwingine ambaye huyu ni wa uharibifu anafanya kazi. Twende. Kisha malaika mwingine akaja, malaika mwingine akatoka katika lile hekalu, akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali, yeye naye ana mundu mkali. 18. Kumbuka anayevuna watu wema waliopiga kazi ya injili, ujumbe wa malaika watatu ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe. Lakini anayekuja kuwavuna hao waovu ni malaika. Ndio maana anasema atakapokuja mwana wa Adamu atawatuma malaika, watawakusanya waovu wote matita matita na kuwatupa katika jehanamu ya moto. Endelea. 18. Na malaika mwingine, na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, akatoka kwenye madhabahu ya Bwana, yule mwenye mamlaka juu ya ana moto, mamlaka juu ya moto kwa ajili ya kuwachoma waovu, naye akamlilia kwa sauti kuu, akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu mkali, huyu mwenye mundu mkali akisema, anasema pia mundu wako mkali, pia mundu wako mkali, ukachome vichala vya mizabibu, ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, wa nchi, maana zabibu zake zimeiva. Endelea. 19. Malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo, akazitupa zabibu, shikilia kitu, akazitupa zabibu katika shinikizo. Watu ambao walikaa kanisani kiulio wakiambiwa wahubiri efoti hawataki, wanakuja hapa wakiambiwa wafanye kazi ya Mungu hawataki, wanakaa hapa hamna wanachofanya. Kwa hiyo matokeo yake wanaitwa kuwa ni zabibu, ni vichala vilivyoiva katika uovu, na vinapochukuliwa vinawekwa katika shinikizo, katika kompresa, ili vikanyagwe. Na shinikizo hilo ukisoma hapo linasema ni shinikizo la ghadhabu ya nani sasa? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wito wangu kwako katika siku ya leo, hakikisha kwanza unabatizwa. Mbili, hakikisha kila Mungu anachokitaka kwako ukifanye. Tofauti na hapo utakuwa kichala cha mzabibu. Hebu endelea msomaji. 20. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji. Likakanyagwa nje ya mji. Kwa nini likakanyagwa nje ya mji? Ni ili kwamba ngano iliyotumwa, iliyotunzwa Yerusalem isinajisiwe na hawa waovu. Hivyo shinikizo linakanyagwa nje, waovu wanakanyagwa nje. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia anakuambia wakati wa mapigo Mungu ataweka uzio kwa wale watakatifu, alafu waovu watapigwa mapigo, wakati katika yale wale walio watakatifu watakuwa salama. Ni kama pale Misri kwamba mapigo yanaendelea, lakini Goshen maisha yako vizuri. Maisha sehemu nyingine za Misri ni mabaya, lakini mahali watakatifu wa Mungu walipo pako vizuri. Na ndio maana nakwambia kaa vizuri, umtafute huyu Mungu, kwa sababu usipomtafuta katika uzuri wake utapotea, utakuwa kichala cha mzabibu. Sasa wanakanyagwa katika shinikizo nje ya mji, wakati Yesu ametunza dhabihu zake, ametunza ngano zake katika mji wa Yerusalemu. Na ndio maana aenda kuishi nao miaka 1000, alafu utarudi hapa duniani. Shinikizo la ghadhabu ya Mungu juu ya vichala vya mzabibu. Wewe endelea kusoma. Damu ikatoka katika shinikizo. Damu ikatoka. Sasa kinachonichanganya ni kwamba tunaambiwa kilichowekwa kwenye shinikizo ni zabibu, lakini kinachotoka ni damu. Hakuna uhusiano kati ya damu na zabibu. Hii inaonyesha kwamba waovu wanawekwa katika shinikizo, na kwa sababu hiyo wanaonekana kuwa wengi. Yaani tuko hapa,
kuna watu ambao wanawaza mambo yao, lakini mnaweza mkabadili fikra mkaokolewa. Lakini unaweza ukakuta tuko hapa, waovu wanaweza wakawa robo, wanaweza wakawa robo tatu, lakini wema wakawa robo. Na hivyo tunataka waovu wote ambao wanaweza mambo yote, wewe ni mwanaume unatembea na mke wa mtu, acha kichala cha mzabibu. Wewe hapo ulipo sasa hivi ni mwanamke unachepuka, kichala cha mzabibu. Wewe ni mwanaume unacheza na watoto wa watu, kichala cha mzabibu. Wewe uko hapa kiurio, ni mchawi unaloga, kichala cha mzabibu. Ninachotaka kuambia katika jina la Bwana, ili uweze kutoka kuwa kichala cha mzabibu, usimame katika eneo ambalo liko sawasawa. Achana na hivyo vitu, tubu, rudi kwa Yesu ili uwe mavuno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ni mjumbe ninapita, lakini nakwambia hako katabia unakokangangania hapo, kama ni kauzinzi, kama ni wake za watu, kama ni waume za watu, kama ni uzulumani, chochote unachokifanya, unamtesa mke wako, unaandaliwa kuwa kichala cha mzabibu. Angalia sana. Hebu endelea kusoma msomaji. Anasema damu inatoka mpaka kwenye hatamu za farasi. Mpaka kwenye hatamu za farasi, kama mwendo wa maili mbili. Yani damu ni mbili au mia mbili? Upasome vizuri. Mia mbili, mia mbili. Sasa sikiliza, maili mia mbili. Unabii hauwezi ukakosea. Mimi ni muumini wa unabii, na Mungu akitabiri kitu hawezi kukosea. Kama damu ya waovu inaonekana kutiririka, Pasta Weliweli, inakanyagwa, yani waovu wamewekwa kwenye shinikizo la ghadhabu ya Mungu, alafu damu inawatoka, inamwagika kama mfereji, mwendo wa maili mia mbili. Sijajua kutoka hapa kwenda Moshi ni kilomita ngapi, sijajua kutoka hapa kwenda Endaru ni kilomita ngapi. Maili mia ngapi? Mia mbili. Waovu ni wengi mno. Usalama wako, sikiliza hii kitu hapa, ili uweze kuokolewa. Somaji endelea. Mwisho 20. Endelea inayofuata. 15. Baada ya ngano na magugu kutenganishwa, magugu yanakusanywa Yerusalemu. Ngano inakanyaga, nimechanganya. Ngano inakusanywa Yerusalemu, magugu yanakusanywa nje ya Yerusalemu. Unaweza ukaona sasa kinachotokea. Mungu ameweka utengo kati ya waovu na wema. Ndipo unapoingia katika Ufunuo sura ya 15. Sijui kama ulikuwa unajua kuna chain ya hivi vitu imeambatana. Unaingia Ufunuo sura ya 15, Mungu anashusha mapigo kwa waovu. Hayo mapigo ndio hii shinikizo la ghadhabu ya nani? Afu mapigo yanavyoshuka, kinachofuata, Yerusalemu wako salama. Ellen White anasema kuna wakati utabeba mapanga yatakuwa kama nyasi. Hivi ni nini kinachokusababisha ukipende hicho unachokipenda? Mke wako ana tofauti gani na wewe mwanamke unayemng'ang'ania? Tofauti yake kwa ni nini kinachokusababisha mpaka uingie kwenye majuto? Ndipo sa unaposoma kitabu cha Ufunuo 15, mpango unaendelea. Hebu soma Ufunuo 15 na mstari wa kwanza. Ufunuo 15 mstari wa kwanza. Kisha nikaona, akaona ishara nyingine katika mbingu, ishara nyingine mbinguni iliyokubwa, iliyokubwa sana, nayo ya ajabu, nayo ya ajabu. Malaika saba wenye mapigo, malaika saba wenye mapigo kwa ajili ya mtu anayehangaika na kimada. Malaika saba wenye mapigo kwa ajili ya mtu anayekula zaka na sadaka. Malaika saba wenye mapigo kwa ajili ya mtu anayepambana na uongozi. Malaika saba wenye mapigo kwa ajili ya mtu asiyesikia sauti ya Mungu. Wanaletwa kwa ajili ya kuwapiga waovu. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 15 ni hukumu.
Ufunuo sura ya 14 ni mkanganyo na utengano. Sura ya 14 tuko pamoja, lakini unity in diversity. Tunasema tuko pamoja kanisani, kumbe kuna magugu na ngano. Yesu alisema yaacheni mpaka yaive. Ukisoma yameiva, yamejulikana yanayohubiri ujumbe wa malaika watatu ni yapi na yasiyohubiri ujumbe wa malaika watatu ni yapi. Ndio maana malaika anasema mavuno yameiva. Sasa hivi tumechanganya kwa sababu bado yako shambani. Lakini wewe mwenyewe unajijua kama wewe ni gugu au ni ngano safi. Unajielewa. Matendo yako, Biblia unasoma, umefundishwa toka ukiwa mtoto kama hawa hapo mpaka umefika hapo. Unaelewa kabisa ni nini ukifanya uende mbinguni na nini ukifanya, lakini bado humu. Kama wale wachaga ndugu zangu kule Moshi wanasema eti niko kanisani ili nikifa nisikose wa kunizika. Si mtaoza tu hapo, mtakunukia, utabeba, tutaenda kuzika. Sema pastor yule jana pale. Hiyo sio issue. Issue wewe ni kichala. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Ufunuo sura ya 15 ya 14 tayari kuna zoezi la watu wanafanya kazi, kuna zoezi la sorting, wanachambuliwa, na wanapochambuliwa sasa tunaingia, wale wema wanatunzwa, wale waovu wanapigwa. Malaika saba wanakuja, msomaji anasema ndio maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Katika hayo mapigo saba, saba ni alama ya ukamilifu, ghadhabu ya Mungu yenye maumivu. Wewe sasa hivi tu ukichomwa kamwiba hapo unalia, ukiungua kidole unashindilia kuni jikoni unalia, lakini ukamilifu wa maumivu uko katika vitasa. Endelea. Fungu la pili. Tena nikaona, kitu kama mfano wa bahari ya kioo. Anaona mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto. Imechangamana na moto. Na wale wenye kushinda, ambao Ufunuo sura ya 14:1 walionekana ni 144,000, hao wanapata sifa ya kusimama kwenye bahari ya kioo. Watakatifu walio hai, watakao wamebaki hai duniani kwa muda huo wa mapigo, wao wote watasimamishwa katika bahari ya kioo kwa sababu wamevunwa na hawana mawaa. Wewe umevaa shela, unamsubiri bwana harusi, lakini ina madoa ya damu, ina madoa meusi, ina kila aina ya doa. Alafu bwana harusi anahitaji mtu asiyekuwa na doa. Msomaji. Watokao kwa yule mnyama. Hao sasa wanatoka kwa yule mnyama na sanamu yake, waliokuwa wanaabudu sanamu yake na hesabu ya jina lake, na hesabu ya jina la huyo mnyama. Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo. Wamesimama kando kando ya bahari ya kioo. Mjanielewa, anasema zabibu zilikanyagwa nje ya Yerusalemu. Hamjanielewa? Sasa hapa tunaona 144 wamesimama kwenye platform ya bahari ya kioo. Huko nje kuna hao ambao ghadhabu ya Mungu ni ya kwao. Mapigo yanaposhuka yanakuruka wewe, yanaenda kupiga. Mungu ameshatupa mifano ya kutosha. Misri na Goshen ni mfano. Msomaji. Wenye vinubi vya Mungu. Tatu. Naam. Nao wauimbao wimbo wa Musa. Wanaimba wimbo wa Musa. Tunaimba wimbo mmoja. Mchungaji akiimba, mzee wa kanisa akiimba, mshiriki akiimba, ni wimbo mmoja. Mungu anahitaji tuone katika utakatifu, lakini shetani anatuvuruga. Na kwa sababu hiyo unakuta sasa wale waliojenga madhabahu tofauti na haya ya kiongozi aliyewekwa na Mungu, maisha yanamharibikia. Endelea kusoma. Nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu. Ndio. Na wimbo wa mwana kondoo. Wimbo wa mwana kondoo. Wakisema, ni makuu. Ni makuu sana Bwana. Na ya ajabu. Tumepambana na uinjilisti, tumepambana na ujumbe wa malaika matatu. Watatu umetuokoa Bwana. Matendo yako. Bwana Mungu Mwenyezi. Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki. Ni za haki. Na za kweli. Na za kweli. Njia zako. Njia zako. Mfalme wa mataifa. Mfalme, endelea. Ni nani asikuche, asikuacha? Nani ambaye asiyekucha wewe Mungu kati ya watu wa kiurio? Bwana. Bwana. Na kulitu
kutukuza jina lako? Nani asiye litukuza jina lako kati ya watu wa kiurio? Kwa kuwa wewe peke yako. Kwa kuwa wewe peke yako Bwana. Mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Kwa maana, kwa sababu mataifa yote watakuja na kukuja kuabudu mbele zako Baba. Kwa kuwa matendo yako, kwa kuwa matendo yako yana haki. Yamekwisha kufunuliwa. Haujamuonea mtu yeyote katika hao walioko nje ya bahari ya kioo. Wenyewe wako kota, wenyewe wanakiri ni kwa sababu ya kaugoro nilikokuwa nakatumia, ni kwa sababu ya pombe niliokuwa nakunywa, ni kwa sababu ya uchawi niliokuwa nakumbatia, ni kwa sababu ya wake za watu niliokuwa nikitembea nao, na hivyo ninastahili kuumia. Mungu endelee kuwa mwenye haki. Somali. Na baada ya hayo nikaona, akaona baada ya hayo na hekalu la hema ya ushuhuda, kwa sababu wale wa bahari ya kioo walikuwa na kawaida ya kumsifu Mungu Jumatano kwenye ibada, wapo kanisani. Ijumaa kufungua sabato, wamo kanisani. Jumamosi wamo kanisani. Wataimba huo wimbo wakiwa wamesimama kwenye bahari ya kioo. Wale waliokuwa wanahangaika na maisha, vichala vya mzabibu, viko nje. Sikia sasa Mungu anafanya nini katika hilo hekalu. Msomaji. Na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni likafunguliwa. Na hekalu la hema ya ushuhuda wa matendo ya watu mbinguni likafunguliwa. Na wale malaika saba. Malaika saba wale. Wenye mapigo saba. Wenye mapigo kwa ajili ya waovu walioko nje ya bahari ya kioo. Walioko nje Yerusalemu. Wakatoka katika hekalu. Wakatoka katika hekalu. Wamevikwa mavazi ya kitani safi. Wamevikwa mavazi shela isiyokuwa na madoa. Wewe umevaa shela lakini umeshaipa madoa ya damu, umeua, umeapa madoa machafu ya uzinzi, umeapa madoa ya uasherati. Ni binti huko hapa, kila kijana ni wako. Ni kijana huko hapa, kila binti ni wako. Huna hofu ya Mungu, unaandaliwa kuwa kichala cha mzabibu. So wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Wamefungwa mishipi ya dhahabu kwa sababu ya utakatifu wao. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne. Na mmoja wale wenye uhai wanne. Akawapa wale malaika saba vitasa saba. Akawapa vitasa saba. Vimejaa ghadhabu ya Mungu. Vimejaa ghadhabu ya Mungu. Nimemtoa Yesu Kristo mwanangu okolewe. Nimemtuma Isaya nabii mkamchinja kwa kumpasua kwa msumeno. Nimemtuma Yakobo mkachinja shingo yake. Nimemtuma Petro mkamsulubisha. Nimefanya vitu vingi mkaharibu. Sasa mimi ghadhabu yangu ni kubwa juu yenu. Nimewatuma wajumbe kwenu hamkutaka kusikia. Nimemtuma Pastor Temba weli weli na Mnyone hamkutaka kuwasikia. Ghadhabu yangu ni kubwa, gharama zimetumika kwa ajili yenu hamkutaka. Ghadhabu ni kubwa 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 kubwa. Somali. Vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Ndio. Fungula nane. Hekalu likajazwa moshi. Uliotoka kwenye utukufu wa Mungu. Na uweza wake. Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia hekaluni. Hata yatakapotimizwa mapigo mangapi? Saba ya wale malaika saba. Sasa hivi tunapiga magoti, tunamuomba Yesu atusamehe. Na anatusikia. Wakati wa hekalu la duniani, Mungu alijaza hekalu kwa ombi la Suleiman na ombi la Musa. Moshi ukajaa kwenye hekalu, hakuna mtu aliyeweza kuingia. Sasa hivi bado tuna nafasi ya kutubu, ndio maana nataka niwaite hapa tutubu. Bado tuna nafasi ya kutubu. Tuache dhambi, tubatizwe. Turekebishe maisha yetu na Yesu. Lakini wakati malaika watakapokabidhiwa vitasa, moshi ukajaa, hakuna ombi lolote litakalopokelewa kule mbinguni, kwa maana rehema imefungwa. Na hapo sasa anasema moshi ulipojaa, hakuna aliyeingia mpaka waovu wote wateketezwe waishe kabisa, alafu wale waliosimama kwenye bahari ya kioo
ndio wastahili kwa sababu wanamjua Mungu, walimuelewa na wanaendelea naye. Kwa hiyo kama kuna nafasi ya kuomba waimbaji, naomba ninyi ni wahudumu wa injili. Achaneni na biashara ya mahusiano yasiyo rasmi kwenye kwaya. Iko siku utafunuliwa kama Daudi. Kama umeamua kumwimbia Mungu, acha usanii. Kama umeamua kuwa mzee wa kanisa, acha usanii. Kama umeamua kuwa mshiriki, acha usanii. Atakufunua. Hekalu lilipojaa moshi, malaika wakaanza kukanyaga shinikizo mpaka waovu wote walipoisha, watakatifu wakabaki, waovu wakaisha. Utaendelea kusoma mwenyewe. Kwa sababu ya uovu uliokithiri, mapigo yakiongezeka, jua likishuka, hawana tena hamu ya kumwomba Mungu. Mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu na mwovu aendelee kuwa mwovu. Mapigo yanapokuja, anamtukana Mungu. Kuna wasababu, unajua kweli yote, afu bado unamkufuru na kumtukana Mungu. Sijui nisemeje, ila naomba tusimame. Shida ni kwamba ninaposimama mbele yenu, mimi na mimi nahitaji kuombewa, lakini tunapokuwa kwenye business ya Mungu tusichekeane. Kwa sababu hapo kunaweza kuwa na vichala, lakini kunaweza kuwa na mavuno. Utengo unaendelea. Kama hamfanyi injili, ujumbe wa malaika watatu, mtaangamia. Ndio maana ile watu anasema kuna wakati alikuwa anatazama mtaa, hakuna mtu mmoja, hata mmoja anayepita. Mitaa mingine inapita kapa na mwenyekiti wake, ila sio watu wa kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiangalia katika vijana 20, anasema angalau kuna kijana mmoja hapo wa kuangalia. Hakuna kijana hata mmoja kati ya 20 anayejiandaa kwa ajili ya haya mapigo kuyakwepa. Mimi sielewi. Tamuomba Pastor Mnyone tena aje. Lakini wito wangu wa kwanza, hii haina haja ya kuanza kupembeleza ukiwa huko. Kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa kinachofuata baadaye. Anayehitaji kubatizwa, wewe usijifiche, wewe njoo. Yaani unasema mimi nahitaji kubatizwa, njoo. Kwa nini uumie? Yesu anasema, anamwambia Nikodemo, ikiwa hamtazaliwa kwa maji na kwa roho, kamwe hamwezi kuingia katika uzima wa milele. Kuna waliozaliwa kwa maji lakini wanamkataa Roho Mtakatifu. Kuna wanaomkataa Roho Mtakatifu wanazaliwa kwa maji. Sasa mimi nataka uje, kwa kuwa Roho Mtakatifu ameshakushuhudia kwa maneno niliyosema. Mimi nahitaji Roho Mtakatifu anapoendelea kushuhudia, njoo, usije ukamkufuru. Hata sasa hivi hapo unakata maneno, njoo kama unahitaji kubatizwa. Yesu anasema anahitaji ubatizo aje. Anahitaji ubatizo asogee mbele, tumshike mkono, tumuombe. Alilipa bei. Atakaye ona aibu ya kumkiri Yesu hadharani, Mungu naye atamkiri, atamkana. Ukimkiri Yesu hadharani, Yesu anakukiri mbele za Baba. Ukimkana hadharani, anakukana mbele za Baba. Naomba msogee, wachungaji wametoka hapo. Wanahitaji ubatizo. Mtaomba mchungaji mtusaidie kuwashika mkono wale wanaosema, nimegundua nimeishi maisha yanayoonyesha mimi ni kichala cha mzabibu, ninakuja kumlilia Mungu alifanya niwe ngano safi. Huyo naye atoke mbele. Kumbuka tuko kwenye utengo.
Majengo. Ujumbe wa malaika watatu unatubainisha na wewe moyoni mwako umeguswa. Wachungaji wangu, naomba msongee huku ili mtoe nafasi kwa hao wanaokuja mkiwashika mkono, wasongee huku. Naomba muwashike mkono kama ishara ya agano na Mungu. Tumeacha kuwa, tumekuwa vichala vya mzabibu. Hata jana tu ulikuwa una kimada, na sasa hata moyo wako unauma. Yesu anakuita. Wakati mnakuja leo, nitaomba mama mmoja pamoja na binti mmoja washirikiane na mchungaji katika kutuombea haya mambo yasije yakatukuta. Nitahitaji mtu mmoja hapa mbele, mwanamke, alafu nitahitaji binti mmoja wa kike ambaye hajaolewa waje hapa mbele kwa ajili ya kushirikiana na mchungaji Mnyone kuomba. Tunamsubiri binti mmoja, binti ambaye hajaolewa aje apeleke kilio chetu, ili Bwana atakaposimama kwenye wingu tustahili kuvunwa. Kati ya waliojitoa kwa mbele, ninaomba binti mmoja. Bado tunatafuta binti mmoja mwenye hamu ya kuleta upatanisho na watu wa Mungu, na mtafuta. Na kitu sijakielewa, kwamba ninyi mliobaki watakatifu kwa ujumbe wa Ufunuo, mpaka mnabaki kwenye viti ili tuweke uzio wa kuomba ninyi msipokee baraka. Lakini tusijaelewa kwenye maisha yetu, ikiwa unajihesabu kama mtakatifu unaweza ukabaki. Kama wewe ni mtakatifu, baki kwenye viti. Naomba mgeukie huku sasa, geukieni huku tulipo, katika wenye dhambi. Mimi ni mmoja wao, hivyo wakitoa machozi moyoni. Mia moja ishirini na moja